Nyata tuwa ero kamano. Tumshukuru Mungu wetu. Oyee mondo wacha kwa yudresa machango. Alikubali na situweze kujipata tena leo hii. Mondo wacha kwa goa embaka kumuwa. Hivi kwamba tupige gumzo katika neno laki. Amor giwende menye tinya sayo. Nimefurahia nyimbo ambazo zimeimbwa na wanawake. Kenda morgi aloma wakongo yudogo kiche. Tena huduma ambayo nilitulipata kwa hali ya mafunzo nimefurahia. Kani ipo ndi wakumu wakimilungo nichi. Tulipo kuwa tukifundishwa kuhusu amri. Kimomo na malo kimara mora. Nito nifurahisha kushinda zote. Kala chik enu watinya sayo. Ya kwamba amri nena nalake Mungu. Kana vide ni chik enu watinya sayo. Nipo sikia hayo. Toka tingo momba nielueka kama. Nikainua Biblia yangu. Tangena tingo watinya sayo. Basi naelewa fika nimeinua neno lake Mungu. Kala chik nya sayo emo ya asmola kore watinya sayo. Amri ya Mungu nime funfuliwa na kuwa neno lake Mungu. Kwa kivijo kwa watinya sae tondo rekodi. Ukipata ya kwamba unakwazwa kidogo na neno la Mungu. Mano chikinya sae madondo rekodi. Basi ni amri zake zinakukwaza. Ninya sae nuketo chikne. Ya kwamba aliweka amri zake. Mondo jogyolo. Hivi kwamba watu wake wapate kufuata. Mondo wapedi kaka nyasae duwa. Kisha tuwe jinsi alivyohitaji. Kanya cha wachako isaitu kaka watinya sae. Anza vile umesikia neno la Mungu. Odo nje ngimawa. Laingia maisha ni kwetu. Odo nje ngimawa. Watu manoti inya sae. Ingia hivi basi ni amri za Mungu. Ema nyota donje ngimawa. Milo lilikuwa linaingia milini mwetu. Nyo wawijo ni inya sae no chako wade putumari. Tulipata kujua ya kwamba Mungu akaanza nyumba yake pale. Kaka wijo kajo wero wero ka. Jinsi ambavo waimbaji wa meina. Odo no chake nango. Nyumba hilo lianza kwa sababu. No chake kaka ranyisi. Kama mifano. Ne udi duto manipoto. Ya nyumba zote ambazo wazikuwa. Ne wabilo chako utewa. Hivi kwamba nyumba zetu zitakapokuwa. Kwa wakopo kwa nyasai. Tukimitilisha na ile ya Mungu. Emomi ya nyasai noketo odeno kama. Kwamba Mungu akaweka nyumba yake. Noketo mondo wakopo. Aliweka halafu tumfananisha. Ne wayudo niye penye mangima. Tulipata ya kwamba dunia nzima. Waligi udi kabila rio kena. Kuna aina mbili tuza nyumba. Waligi otu mokuongo mwelungo niyo nyasai. Nyumba ya kwanza ni nyumba yake Mungu. Manochake pudumare Edeni. Ambaye alianzisha pale Edeni. Manokete dano milungo. Aliweka wanadamu mke na mme. Ayo miyo nyingi Adam kodha. Hawapa majina Adamu na Eva. Tumara rio. Nyumba ya pili. En odi nyasaye mowe neje kituolo nongo. Ni ya Mungu lakini meachiwa shetani akaingia. Kaya teni makuru bedu gunaondeno. Kisha akawa mwenyeji. Kuru wego odi no timo duwa chata. Wana nyumba hiyo wanafanya matakwa yake shetani na siya Mungu. Emo mia wanudu udi ya rio. Sababu tuna nyumba mbili. Ne wayudo tuolo maluwe ya watachia. Tulipata nafasi ya kuongea mbali mamoja. Mbali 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 lakini tukakata ya kwamba nyumba yake alianza jinsi alivyohitaji. Mukete wete moka nguwe na matongo. Akaweka mambo makuu manne. So moko no medorea rio. Mengine yakaongezeka. Nyo yule ni wati number chiel. Jambo la kwanza. Nyasaye nuketo roho mareo. Aliweka roho ako pale. Angoma ni watu wale ni madoroto. Roho angekuwa na jukumu gani kwa mme na mme. Nyo yule ni roho puonjowa. Anawaelimisha. Mondo ngato kangato mivito. Hivi kwamba kila mtu aweze kutambua dhabi yake. Nyo cha wawate ni roho maka ya sae. Kwamba roho yake Mungu. Ocha lo kakarangi. Ni kama kio. Maka keto kama. Ambapo nikiweka. Toane maneno rao kanema. Mimi mwenyewe na jiangalia na ujiona na sijiwa kutunia. Ni tulisema ya kuwa. Nika idake otu mwono. Wapu mishi katika jiba fulani. Mine enuma nericho wa. Ambapo dhambi ya mwenzako ndio unaona. Inya lume nericho chuli. Unaweza kuona dhambi ya mkeo. Inya lume nericho chiegi. Labda ya mkeo. Inya lume no. Richo nyetindi. Dhambi za watoto wako. Mano roho marinya sae uja. Basi roho yake Mungu na ipo kini. Mani roho marinya sae. Nyumba ilio na roho ya Mungu. Mangato kangato roho menyo. Mipaya mbapo roho inaangalia. Tone nuka murene. Alafu anaona penye ame. Tone wayudu hile mkelo wako angwano. Kwa kama upunguvu uletwa kwa neema. Kwa mwano luo kwa oto ni chepo nchi. Neema husafisha nyumba kila mara. Kwa oto maonge roho eno kwa luo. Kale pasipo na roho apasifis. Hapa oshi kila mara. Kieno ni wayudo wesi mano wachalonia. Kutuwa ya kwamba. Mano uje wefesa nguwe. Waifeso ne. Wesi ni pradeko kwa nisa mosani. Telatini ya tutasoma saizi. Ni kai wo. Nikikikwa ni roho manya saizi. Ya kwamba tusiuzunishe roho mtakatifu. Nikikiloo ni kido manu ketinua. Kwa ni ndio amri ilo tupeo. Tukisoma wesi pradeo gautia. Tukiangalia pale 26. Tawate ni kai wawa. Tunakuta ya kwamba tunipo. Tunapo uzuni. Kikwa timricho. Tukikasirika basi. Tukikasirika basi. Tukikasirika basi. Ni wapo dhambi itaingia. Tukikwa hii chimpodi. Tusije tukasirika.
tukae paka jioni tukiwa na dhambi hiyo ema mio kararo okonyo sababu roi na anatusaidia akaniambia tonyisa jaodari choni amambia mme wangu ukeno watu uno marikuwa anatumeta pamoja kuomba msamaha kono kikuwa pwani chenga wangu jioni sige ikawa ikiwa wati nambari hiyo mani wa yudo chenga jambo na pili tulokuwa na alo niyo ni nyasaye ya kwamba njuba ya mungu ambayo alianzisha pale edeni Mano chake Eden. Alianzisha pale Eden. No chako gidi ario kene. Alianza kwa watu wawili. No chake gidi chua chia. Alianza na mume mmoja. Kwa wadako wa chia. Na mke mmoja. Mano chako kario. Mwanzo. Wesine. Wachako kachia lwati kario gabiri. Mwanzo mmoja 27. Nino chako gidi ario kene. Kwa manyumba inianza kwa watu wawili. Katifoni odi. Yo chako gidi ario kene. Iwapo nyumba yako imeanza kwa watu wawili. Pana karo madu wa chasa. Basi ni kinyume cha matako ya mungu. Diario nango. Watu wawili. No chako gidi chua chia kwa wadaka chia. Mwanamke mmoja Kenelio ni nyasae. Kwa hivyo nyumba ya nyasae hapo wangepi. Akiangalia chini. Odi wanenu utene. Anataka kuona nyumba zake. Choko wano nedi tu atia. Hapa anataka kuona mwanamke mmoja na mwanamke mmoja. Mano chako. Hapapo alianzisha pale Edeni. Kenu ni wayudo niya. Tulipata ya kwamba. Ni Adam mawudi nyasae. Adamu mwanawe mungu. Ne wui marabona. Alikuwa yule. Kwa hivi malo. Kukwa. Kenu ne owati mene nifuta pale kamoro. Kipo chake kilifika kumi. Mano kiswa mungu gemoko. Kukisoma badi ya vita. Futapar gaboro. Kimo chake kikawa mano pole mudi malo. Akiel ini kimo chake. Yandiko makielo nogo na watu ni. Uyo uyo ya. Nila atima na goga dam. Ukiangalia upande wake. Pele futa utia. Bidikuwa si. Mano adam. Mungu ni nyasaye. Adamu mwana wake mungu. Mane uwe makanya sayo di. Yule ambaye mungu akena kake. Nanyasaye wate nene. Haka mwambia. Adomia nindo matutu. Nataka kupa usingizi. Bale mingo matutu no. Baada ya huo usingizi wa kona, nitachukua ubavu mmoja. Tutakotoka kati ya. Nitamuunda mke mmoja. Huyo mmoja nitakupa. Kiendeni anyasaye kwenye Adamu. Inamaanisha kwamba Mungu anamwambia Adamu, "Hata ufuta paru gabor." Hata uwe kimo 12. Hata uwe na 16. Hii maana basi nitakupa bibi mmoja tu. Maana kuna mambo yatawakale kwa Mungu ambapo tulipitia huko. Kimo na wacha ni hapa. Nisema kuwa Nika Adamu nyaliye dako Adamu mwenyewe angekubali bibi mmoja. Tenfuta parga bo. Alikuwa na kimo wa 18. Infuta rio kitendo. Nawe 12 tu mbona una. Ni ndio roho na kweli kikudi ale. Unataka kuwa na zaidi ya mmoja. Dada mtoye daka chia. Adam naye amekubali. Mama tonyesha sana ni to. Akanena ya kwa. Toko maricho. Upavu wa Mungu. Mimi ni wa mwili wangu. Bibi muone ni dako. Ataitwa kete wako sababu ametoka kwa. Wiji wewe basi ni. Kiza Biblia inasema. Mungu alitoa ubavu mmoja. Okina keti choke norumo. Sia kwa mbavu mjisha. Sio choke chio nodo la sokota katia. Ubavu huwa alitaka kuhuma na mwanamke mmoja. Wati ya saema wa mingi. Neno na Mungu tulilopata. Wati ya saema wa mingi. Natuambia ya kwa. Kara lakini ni chua chia. Akimo chake mmoja. Oromo kwa dedaka chia. Inalinganishwa na ya mke mmoja. Chia mwenye wa yodo ni ha. Kapata ya kuwa. Kanya sayo mi daka chia. Ikiwa umepewa bibi mmoja. Kidagi daka chia. Uwe mkataa. Kibedo gangwe. Ukawaongeza wewe wane. Ne wadoke sebitao. Tulienda hospitali. Mama yodo ni kama tono bedu matuo. Kipewa ya kwamba mtu akiwa mgonjwa. Tumie ya tumandamua. Apewa dawa. Tewa tonene ni mwanya rio dide. Agizwe chukua 2 mara 5. Kwa tono mwanya uchi ya dide. Alafu akachukua 6 mara 3. Alawinu kaje tokuru. Amezidi. Kana nitie demo komo se vadosu gimon. Kuna wanaume ambao wameenda mbele. Tama overdose no? Wakiwa overdose. Kuchini to underdose. Bibi yake sasa na kwa ana. Nekitinone vumonye atatia. Kwa sababu angechukua mwaja. Toya neno koro pogine jiangwe. Lakini amegawia watu wanne. Koro overdose na kigi underdose. Overdose na underdose. Yadino kwenye hiyo ni odunu tu. Ugonjwa huko. Na kwenye nyumba hiyo. Niko noe useme nyumba hiyo ni huko. Ema mia wani kama na wani. Kwa sababu tuko hapa ya kwamba nyumba hiyo ite. Nituwa chiel nolo sene daka chiel. Kwa nume mmoja bibi mmoja. Daka chiel menolo sene chiel. Kwa mmoja nae bwana mmoja. Kwa nini tewaka tulipata na kupitia na wayudo malingling moka kwa pata ya kwa na luongo gine common sense lizili ito common sense kondi ikito azijadi kwa nakitia hinda kabino kupata tu unazipata ni kanya sayo chako ya kwamba mungu wakianza nyumba yake edeni no chako gine choma kiadako alianza kwa mwanamme ambaye hamtui torio gida kuma kiadito akawamweka pamoja na mungu ambaye hamtui kiedeni odi nyasayo wana chako ripu nyumba ya mungu ilianzisha pale edeni norio tu vajin aliwawe wale bikira wawili. Oh, nitu wa mafajin. Mwanamke bikira. Oh, rio, gida hako mafajin. Mwanamke bikira. Mane hodi nyasaye. Kye nyumba ya mungu. Hodi mimi ingi duwa nyasaye. Kye nyumba ambayo tunapata. Chilo ne wapenyo leni ya. Tukajiuliza. Ime ne chigi no nori hivu kaya nifajin.
wako ulipata kiwa ito mende nini wajini nawe ulikuwa bikra ya uyoro gawara njini ni madema njini wanjini kuenda mende wafulana wa wanaambia mimi nitafuti kawono tinda yudo nisi kunu na wanongina hakuna ni mbosomu mugika nika wafipata ya kwamba elimu bure kukisikini ninyata kanya kutika kutika kataluwa tenu somu kila mtu wako na cheti kono kinde kiko nani ya wananiabia madema njini yako mkumi maneno nitafutia yule mbae hafahamu sana apendi mkumi maneno tochana kiasi gani hicho kiko nani ubedi ananiambia awe bikra alira apendi tu ime ne ime maji nawe ubi mwono ime maji ni kwamba ni kutafutia bikra mwono maji maji ni kaino sinye ukatafute bikra kini ito liti ibende maji ngamu ritore ikiwa umejilinda mwono ime ime umejilinda tutaikuta ya kwamba takriba ni kila mtu ambaye ameoa ambaye anaweza kunyosha mikono wake hata leo akasema ya kwamba mimi nilimchukua bikra hana hango mimi nilimchukua bikra wangini ya watu ninono mwingine alimchukulia kwanza kama ni dia dia namba akaenda kaenda hata nambari yake mimi sijui nambari yake hata ile kia namba hata nawe ujui nambari yako hii ni chandulie kinga wewe unaendelea na yao mwingine makata kama itoto wote ninyi alimokomono ambapo hata pale anasema yule kingo wa mono ni mimi mwenyewe nilimwanza ndio ndio chinyasai haikuwa matatizo nataka ya kwamba huyu ni kama patate bibi ambaye ni bikra kama huyu ni chuo naye ni bikra kungato beto ni bikra yule magejo muvinje hao wangepata au ni mtaenda kudua ni mbona mbona hakutaka wale wa mali kurukwa tu wakati mbona hakutaka twende kwanza ndio tungeo wete mabilo nyingi alifahamu mambo ambayo ya hayani mbona bibeti nyime kuna matusi ya kwa mbona bibeti shida nyingine zifanye sasa hiyo wayudo tuona Anga wa kiki ya yanju kichanyo Endelea kwa hizo shida Mana neta kukatia mpraleo gamine Ulikuwa mwanzo moja mpraleo gamine Lewa nisha kukatia mpraleo gamine Endelea mpaka 28 Wa yuda niya Tukapata ya kwa Odi nyasae Nyumba ya kemuka Nyasae nombo nyonywalo Mungu alileta uzae Toka nyonywalo kibidia riyo Baadhi ya watu wawili Da koto managituwa Kati ya watu wawili Chendo na wawache niya Kadipo ni chenyu wa mgituwa na hapa Iwapo umekuwa na mtoto na mme wa mtu Ne wa yudu nini witi kwa tumeduwa Tunasema ni aibu kubwa Kwa kia gimati imore Sijui ni nini Tebe nene wa wacho gimati imore Adafu tukasema yale ya natendeka Nika hini nyuwa mgituwa na hapa Kwa mba ungekuwa na mtoto na mme wa mgituwa Nya kachal gina Uya mtoto ata mfananisha sana Angani kata hini chunye Ata wewe kwenye unangalia Ni watanadi hini nini ngalia Kirecha gila ego magwema Yule mtoto ni kama yule ambaye anafanya pa Ne wa nando mwa yudu ni ha Tukapata ya pa Kilichokuwa kama order kama nikitoka nje ya nyumba yangu basi naweza kumzaa mtoto ambaye ananifananisha ni ya kwamba ngamini umoko yule ambaye umemkuta naye ambaye hakuishi pamoja hakuna shida ni kuromo kipatano kama tukodondo leo mimi nimesema kaja naweza kumunya nogo ni hiyo tu lazima hivi bila nani umekujaje kwani ya udongo kini mbe wangu umetoka hiyo ni stage aneno kosa ida pale nikapata mpanda gari alafu nikapata nafasi nikapata Alafu nini ya? Alafu nae na kwa ya? Abe ya kwa nini ya? Mimi nimemwambia bibi yangu ya kwamba naenda pale Homa Bay. Toka nini kote ni chini. Lakini baada ya kumwona kiasi. Sasa hizo mitoka kama bibi na gari ya kufika Kindo. Eh kaka amba bibi mimi nimefika. Mara wacha mimi kuchana na. Hakuna neno hapo. Kwa dako to nige wa. Lakini pale unaishi hata ni chuo nige wa. Hata mume ana mambo. Na kile homo kwa wale. Ukimpata gari wacha wacha mimi bibi umo. Badala ya kusema wacha kuleta fara. Acha kunini ya. Anakuanzia hivi. Bora kidogo. Ndio umefika. Bingeni na wario. Unajua tulikula nini? Anyango Anyango alifukuzwa Ndiyo mnesha libenedwa Wale wachekechea wamekuja Mama mwaka huko melotwe Pale tulichukua mboga Mikuja kuchukua mesa Apini mana agenda mapodi dongi Ni agenda mwazo utapata mtoto ambaye na kufananisha Inoki paro kingi umano Una mawazo na mawazo Eru kubada ile pesa machu lugu na Utapataje pesa ya kulipa Ere kanda nyatindi siku Toto naya taendaje shule Kangipo ni nywakcha Unakuta unatoa uzao Ingo le nyatimo muti ito nywaka uono Unamza yule ambaye mezeeka na mezaliwa leo Manigiri nkursi kutawani Ako tayari na vile vile Kati watu ndo chaligi mimi Alafu unasema anafanana na yule Jomba wako Aleluya chakuru Mano wadu nyasaya obo nyanywa likidi jari Mungu alisema watu wawili wazane Nituwa kinywa loko Mme ukiwa na watoto wote maduo ni hasara kubwa. Yatini nyalomedo ngamalizo. Yule mtoto wako atakuwa mtu. Nikata na pepa lakini yule ambaye umezaa hapa hayo mioyo wa ngado ya kuchenga. Kwa sababu tukasema kanya sayo ni yetu na marinyo. Mungu amekupa nafasi ya kuzaa. Anyua ligichiega. Zae na mke wangu. Anyua ligichiora. Zae na mme wangu. Mwana nyatiko ni mwenye baba. Mtoto akiniita baba. Kulungu wanigimanyo. Basi ni baba halali. Kulungu ni mama. Akikuite mama. Kulungu ni yule mama halali. Newa uoyo. Tukasema. Mbipinda line Tukangalia bitu ya tunocha kidia reo kwa
kwamba nyumba ilianzishwa kwa toani yatima ya kwamba yule mtoto kutoka nje katika nyumba ya Mungu hapa nisikie katika roho ya kwamba Mungu ameanza nyumba yake pamoja na yule mtoto ambaye hana mtoto. Mungu angetaka mtoto angechukua udongo kidogo angemuumba akampa mmoja wao angempa wala Hawa nimondo tabu ni kabi hilo mama bibi akita akute ya kwamba anapata mtoto kuwa na mtoto nike chini yoko duwa kwa sababu hakutaka neoko chiwa hakupeana kata kamwono hata leo hii bado hataki chino ne wawachania tukasema kadipona chuanyora iwapo nimejikwaza beo kachuanyora chuanyonya sae sijajikwaza bali nimemkwaza Mungu anual kasa anual na pokoto nimezaa kabla ya wakati wangu kufika anual kahonge kibichuwa nimezaa nikiwa ilikikwaza wakato hapa bera yudo nichuwa dama basi nikapata mme badaye ya wawacho watumaliki natinya sae tukasema jambo la kuzulisha ni anemanu wango nichuwa ya kwamba ni mimi ndiye nimepata kwa lakini mtoto naye amekosa kwa baba milele na milele. Wakati ambao tutaangalia jinsi wanavyozaa hata wewe mwenyewe unamfahamu mmoja Enwi tamoro kamodagi malongo onge labda hana pali pa kuishi tamoro ipo ni kanyo kidangaji labda anaambiwa hapa si mali kimenya sai negengo Mungu alikuwa anazuia ndio kiki timre zisije mondo kiki nya timoro chanje baba mtoto mwingine sije atokete mwingine baba alizaliwa lakini afahamu penye baba yuko ne wabino kalo mako tutapita nyingine kane wa kanyo baada ya hapo ndiye chako kachapa negative enda kwa mwanzo mmoja ishitoa yote pia moja tukakuta ya kwamba nenya sai ngio tumanaloso Mungu akaangalia nyumba leo nenya sai wacha ndio era hii akasema ni nzuri sana ngoma ni bene nenya sai bibi ni kwa nzuri mtu achia ngida kachia mme mmoja ngoma ni bene nenya sai nini ni kwa nzuri kwa kwa kiada hapo ngida kwa makini yule ambaye hafahamu mzuri ngoma ni bene nenya sai nini ni kwa nzuri kwa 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 maonge nyati yule ambaye hana mtoto na bibi ambaye hana mtoto tena ngoma ni bene nini ni kwa nzuri kwake imane bene nyasa kwa nzuri kwake ni kitu manukete ivile ambavyo aliviweka kata nyasa wote ni akasema bera inya inafaa omedi ya inya ameongeza sana mbona wewe watu ni watu mdomo acha nikwambie nyasa no neno kaode maana cha aliona ya kwamba nyumba baya imeanzisha pale Edeni nebe ni kwa nzuri aonge medo pasipo kuongezwa nebe ni kwa nzuri aonge kuna pasipo kutolao kwa odi nyasa baba yake Mungu nyasa kwa baba mnome iongezwe ndio kwa kwangu ndio hataki iondolewe hawake ni ngono nikisema ondoa bali kija moko mangoro kuna wale ambao ni roga kani chako dak wakianza kuishi ndio mako geida wanapatwa na woga togi yule mio kinyana alafu anasema iweze kae togi pogo alafu anaacha ndio ngogi ni ngoche ninawaita waliokosa ujasiri ngoja tiko nanio kunodie pole hawataingia kama kono kini ngoro manda pole wako wewe ni yule ambaye amekosa ujasiri nini timo neno kiduka unasema hivi nitwa rama karungu na wewe ya baba mwe wangu wa karungu nimemwacha nogoya alikuwa ananipiga kwa hiyo ndio mwanuki ndo kama ukapata mwingine hapa baya aleti chakula ndio timo kuboi huyu naye akupiga lakini chakula hakiko mano ngoro huyo ni yule ni mwoga hadi nyasaende bene nyasae nyumba yake ilikuwa nzuri ongea golo kenenyo kugoluru hakuna kuondolewa. Tuonge meno. Hakuna kuongea. Kama wadumano cha wataye. Ni watu mwingine amesema ndio. Ni kama pokoa. Tafuta pahali ambapo hakuna yeye. Watu wamenipata sema amina. Usije ukasema ndio juu ya ndio. Kama atose wato yetu kama kama. Kama mnashasema ndio ametoa kingine. Mwaitie paki atengeneze. Kwa nyinyi wache moyo. Hebu nisikize. Ndio jomoko. Na wengine. Mayuno tuelekende totame. Ambao ameshindwa kupata bwanake mwenyewe. Yuno bado namba 10 naenda kuwa nambari ya kwanza mke wa kwanza. Yudo nambari yake lakini amepata wapili ama watatu. Kosa ile nambari hiyo. Baada ya kupata nambari ya pili. Nika yudo nambari hiyo. Penye amepata huko. Hebu duari ile nambari. Ndio anataka kuwa wa kwanza sasa. Iko nyawini. Unanisikia? Limo sana nokaka nambari. Wapi wameona vile na nambari ya pili wanataka wewe wa kwanza. Wanyiki kakorea. Acha nikwambie vile anafanya. Tatu bila mnachia. Hata akija soko. Kani kisoche iko kama saa 9 hivi. Wadaja wadachi mchono. Wa akibwanangu hula. Ane matendo negacho. Mimi namlisha. Hata kabila sana. Acha niende na nitengeneze. Ngani nikichia mimi na kuongoza. Ana bibia mbaya alimtoa kwa. Ili kiende ndo kama ano. Ukijua kumsaidia hivyo. Mali chori bitu wako wende ukati. Ili ndio wote na mimi. Hebu kinisikia alisema mimi. Kina tendo kama Ndio ukijua ni kupika ndio ukijua. Ukaingia kwa mwingine. Ukifanya tendo utamsaidia
ulishindwa ikiwa msichana. Mimi nafikiri hiyo limit namba 1. Sasa ndio unataka kuwa wa kwanza. Wewe uongi namba 1 mnatunga online. Niambie nambari ya kwanza hivi kwamba ni wewe. Kwa nini namba 1 ndio kama kwa ulipata nambari ya kwanza? Namba 1 nini hito? Utunzwa. Kwa kilito usipotunza. Namba nini? Nambari ya namba yako ya pesa. Mwingine tumepanga namba 1 tu. Mwingine anaweza kufanya mtihani au namba ya kwanza alafu na namba hiyo ni limit namba 1. Ya pili anaweza kuwa nambari ya kwanza. Mwingine ni wakaneno kuingia kuingia tu. Namba 1 inatoka ni namba 1. Fanya awe nambari ya kwanza. Anajua nambari ya kwanza hajatunza nambari yake. Ere kaka ukurito hajaitunzaje? Namba 1 nambari ya kwanza. Chanuma na gimpira mwanamume alikuwa vipi kitendo? Ni kama kadada. King hiyo namba 1 kanyo. Kiangalia pale. Neno mete goal. Anakuwa pale kwa goal. Kiki namba 1 ni lito goal. Kazi yake ni kulinda pale. Neno kogo mpira kirpa. Apigi mpira kule. Neno ndio mpira ndio mpira kwa namba ya chakra. Kule huo mpira Usiende huko ndani kupiga mpira. Sikiza. Tumulie ni back mara mpira. Mama wako ndiye mpiga mpira. Wewe ndio unampira wewe na okreka. Anaweza kukanyaga ya sio kwamba umetataza. Alete mendo kwa mpira go. Alafu anakuja anapiga pale. Eleka kwa mpira go. Atafanyaje? Yaani iko winjo. Umetuziwa kisa. Na hivi ni wacha nika wewe ni mwana kinyi niki. Nawe umesikitana kwa hiyo kaka chambio ya. Pia vile bibia. Porki dini. Alafu naenda kwa Kimoni ni mwana kii. Namwambia kama yeye kaka nyakara tu nyana. Mimi unituzi. Sa uno ya nyakai. Leo amenituzi huyo. Kila mmoja nikitini. Na nimefurahi ulikuwa. Wewe ndio kini atakwambia. Mama duombe ni mmoja. Wewe mkubwa tulia. Iduo. Wewe umekuwa. Maka kinima na ida. Hata ukienda pale kwa nyama. Mkuongo ligi nyuma. Ambaye amekufungulia mzazi atakwambia wewe mkubwa tulia. Kwa sababu anakwambia uende pale goli. Namba 1 ulitoka. Yule mkubwa analinda goli. Intiti ni yeye ni neto. Kazi yako kwa sababu ni nini yafanye? Kazi ni pendi ya pua. Hata ukimuuliza mali. Mapuonje siku. Ambaye anafundisha pale. Atakwambia. Na tema timu ni assignment. Yule ambaye anafanya kazi yako. Katonua mare. Hata kipata bidii. Ende Maria. Huyu ndiye mare. Toma mate mo. Division mate ambaye anafanya durusu na redio. Akapata zote. Kimi ni assignment kwa hiyo. Ukipatia mali kama na correction. Mimi mali. Na namba hiyo ni nambari hiyo namba ya nambari ya pili na mali ya correction. Hao ni wale ambao wanafanya. Mimi ni assignment. Wewe fanya kazi yako. Mwani loti. Kimi nataka wacha na mimi. Nasema amina. Kanya kiko. Nimewatia hayo. Na wadia chakroka leo. Tukapata mwanzo bila. Wao ndio ni nyasaacho. Akuta ya kwamba mungu wetu. Mali loti ne. Alikuwa ndio. Nyumba ya Adamu na Hawa walitoka leo. Sema ni mara ya tatu. Na wale walidondoa duongo serikali ni Lord. Dondoa usema Lord. Ndio Kiswahili duongo ni serikali. Kiswahili serikali. Ndio Kizungu duongo ni government. Kizungu nayo ni government. Kuna nalo kwa nini? Nikasema government mokuonge pinyi mangema. Government ya kwanza dunia. Na ni family government ilikuwa ya familia. Maana chaki ni nyasa. Kwa hiyo nianza na Mungu. Oh dada mgeni. Pale ya kwa Adamu. Karao ninitie basi nyumba yako basi kuna. Makuta mito. Ambapo nishindwa kutunza. Ukinyali to kama mimi. Basi wewe ukatunza pale. Kinaenda kama tobabili kamuti. Ukiona mtu ana kitu kinikode mabaya. Si ni hivyo. Na kama ukinikode wapi nyumbani ni pabaya. Bado wala ndio nini ta? Acha nikwambie kuhusu unatengeneza kazi yako. Anajua yale wote makija yale mengine. Yeye anajua mambo ya mhubiri. Kimwendo kaja yale biro. Ukijua mhubiri akija. Hayo wangu. Akiwa na amekatisha. Basi rudi na mimi na kuwa mmoja. Akiangalia ni pale kwa wanawake, wanawake, wanawake. Wanawake wengi tuna meno tunayo. Mimi ni mmoja na rich. Kwa wanawake ni wapi? Mimi hiyo kabla sijaona cha kuoka. Ni maana kama wao wanasema ni hivyo. Mmoja kaka ni ulichua. Wanawake lazima walinde mama. Maana tunera chikijani. Palikuwa pabaya naye. Nakwambia dak emalo sutuishi utengeneza kazi kinalo kini daktari hapo unaona unaenda kwa daktari kidogo bidii book mimi niko cha ukaenda na kitabu kile bidii nyingi nao
akakwaliza majina akaandika. Anakwambia unasumbuliwa na nini? Ana ni mgongo. Kora. Kifua. Hapo kijiti hicho bila kazi. Kichwa. Kavini kawe ya. Tunaenda uchukue dawa. Poki watu kata kwa sasa. Unasema hata shida zote. Oh, kunokia tu yeye ya kwamba jui kutibu. Oh, mara atakwa. Yuba ndiye alikuwa mbaya kwake. Oh, tuchendo. Alikuwa na shida kule. Oh, mara sio tiji. Ni kule kuna tengeneza. Kiona mateduka ni mkuta mtu doka. Kachunyera. Ame. Kaifeni ni mnani pasaliza mafuta haya. Bewero nikikanya. Bei imeandikwa tayari. Tudongede ngode na. Hebu si ukate kidogo. Kidogo kama ngode sombala. Nataka pa kukatiwa. Oh, pokeo hala. Ajiu, esiye kwamba ajiu biashara. Oh, mara chukua. Ni kwa baya kwa bei. Oh, moko tu. Alikuwa na shida kule. Oh, basi nyumba. Ni utengeneza kila adinasi. Kineno ngatokara. Kimona mtu mkaya. Kama none golose. Penye angetengeneza. Wapale ni nyumba. Oh, golose. Amekosa kutengeneza. Ndio sababu Mungu akatoa kwamba watu wa nyumba yote neno tinyasae pata kwamba tulikuwa record kanisa nyasa na kanisa lake kanisa ni wale ndio timu ya dola kanisa tulisema ni watu watano no timu ya dola ni kuhani manya wasome cha kutoka parga boro mwanzo 18 kama cha kusome cha parga boro na kasema 18 hadi 19 maana nyasae huyo Ibrahim Mungu ananena na Ibrahim ndio Ibrahim ni akamwambia akaoje akete lwe ndio wachukua watu nimewaje ni maana akijao kanisa sio wa kanisa ndio chenge nyenye tena amepewa na watoto wake ndio waelekeze katika neno saye timodi kwa kwamba mwanamume adolo anafanywa kuhani mara kanisa marote katika kanisa lake na ndio huo hivi kwamba watu wakitoka nje huo utige watoke nyumbani kaja adolo saye kwa kuhani amewaacha kaja saye adolo jinsi mpumbavu ndio mpenye tiko na kujiuliza umetengeneza nini na saye tiki dole ambaye umepewa kazi ya kuhani huyo kijoho umeongeaje na watu wako ndio hizo kidoa cha kuambia matakwa ya Mungu ndoka kadi chuo mwana matambo mwanamume ambaye kama wewe yalo ya kanisa marani anasimama kanisa marani wa yuno ana chako kadega beach mwanzo 35 kanyo wa chako tena nasaria tukianza mstari wa pili hicho kidu nili ngone Jacobo alikuwa anaitwa Yakobo Yakobo ni ndigimoni mokala chiana alikuwa na wanawake zaidi ya mmoja ndio juu neno yale ni mondege ikambidi awaudi hicho kidu achinya saya akawaambia matambo akunyichi kidu ache sio matakwa yake kisomo wese no ukisoma tawacho ni ya ni Jacobo no moyo ni ndio aliongea na watu tawacho ni nini akawaambia niko lugu ni chete mabipinde mama wako watoe miungu mingine wani metel wani la mwenye sana tunaenda kumabudu Mungu wetu kato mwani Jacobo kowinyo waki waliposikia kijama noda kijakobo na wale walioishi naye kwa mama wacho ni ya bibilia kasema ne miungu ni chete walitoa miungu hiyo ni akasitani menegitete akasitani walizo kwa nani ne watu wage ngi mama ulikuta maisha ni mwetu ya kwamba tukajiuliza lalo leo jie imekuwa ndani manya kiyo ngenye sawa ambapo Mungu mtoto amenyoka imehubiriwa pale hivi akamjua Mungu tokiano ukitoa huduma ni kidi bete watu kienda Bethel mawa ile ni Bethel ni kanisa nyasa Bethel ni kanisa la Mungu jamani lemo chana wanaoenda kanisani wanavaaje manyodo ndo record wa Biblia ilituangalia Mungu gengima na tukaangalia maisha yetu maisha ya nje se ya ndani lemo chana ndio yule naye abudu Mungu kale chako rema neo inaanzia pale Yakobo kone monene na Yakobo anawadia kama neno chalo jinsi mlivoka kama ni sale kama atumwabudu Mungu mkuu kama ni wingi wana wanatika kingi na sale wana kama ni kati yako na Mungu tunatoa amogi ni manono nini iliweza kutolewa no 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 mapinje mamoko vitu vya dunia leo yote kwa gold study study zikaondolewa kwa penye nini tukajiuliza Yakobo moyo ni kwa Yakobo mwingine yuko leo Biblia haikunyamaza. Mungu kumwanua yo. Tunarudia. Oh kadwa ni Samuel. Sitaki usome. Ili somuke. Lakini utajisomea. Ni wasomo. Tulisoma. Timu ya Lawi. Katika mambo ya Walawi 19. Maria kamili. 27. Manao watanuani nasema. Kizungu amenyogwa ndio. Kizungu ndio ilikuwa inatoka. Ni watania. Wakasema. Ni do not cut the hair the sides of your head. Kiki ngadi yewi. Mana tosomi baba ima watemara. Ni labda ni ya. Tomreni kisungano ya kiawai. Soma katika luha ya kimombo. Akateji tokrokaso. Soma katika luha ya kimombo. Mwani yune kasa kumatina saye dondore. Nena la Mungu linatuangalia. Mwani wabendi jonemo. Tuwe wa. Mwani sayo yeko. Mwani Mungu wa mnaota. Igeni ya mwe kanisa mwani. Tunaongea kusuka nisa. Ipone kwenye tuwe ya mnichie. Mwana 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 mwana
karibu na kwanza. Tazama ile mtu anarema na. Lakini nafurahi hapo. Ile mtu anarecha kwa. Karibu kukwazwa hapo. Na mimi nikiwacha na mena. Ninyibwa mina. Lakini sio mkoda ndiko. Soma. Ye shall not round the corners of your heads. Manamu mama uyeoka. Mwanje ni shall not. Akali kuenda sikulu noko na ni kwatu shall not. Manoki. Ya lima mimi ndo. Mana hata niki kikinua ngara. Nina to round the corners of his head. Mana ya sayo dagi. Omeni da koka kanitonya sakti manana. Odagi kwa mga manda mwenye saa. Biblia imekataa kukata nywele kano. Kena nyasaa kwa mwenye ya. Na Mungu yeye anasema. Urumu gia watu. Ishiye ndani. Kito nwangra betele kanisani. Isije ikipatikana kanisani. Mwana po kitie kusawana. Levitika. Wacho niya kikulosu rumaber mana ni mondo oneu kikulosu rumaber mana ni mondo oneu kukadu yiwi umaber kenduru wako ruti uru wako tigo magdahabu kwa deleu ni maber ero kamano mana loko manyeni loko machano wacho ni kwa deleu ni marep rep na zile uoza hivi hivi kawano leo hii anela disi kulma kinanya londi hiko aliweza kusoma kidogo anaweza pa kikwane nago lami ya mobi ule muka ukinitone yule mwana kiketo na mwaka niambia hapa toloko leko miyokote akapinduka kimia kalamu ukanipacha kalamu wadi mwono siwacha hapa mwana naweza kuchowa rachu ya hiyo hiyo na logo wakape wananiambia nitaweza kuchowa rachu so mwake kanisa marot ametoka nyumbani yale yale nangu ubili umetoaje ubili wangisi sama jidonge duku mwandale acha ni kuambia wakati hapa wakati kuna wakati wa kukua uchi kose nyomi ukishaolewa kama kunyomi kama ukishaolewa wakati wako wacha kama kunyomi ujao wakati wako wacha kose nyomi ikiwa ume
washibe watoto. Kergi room ni nini? Waelekeze wanani? Lord Lord ni funga mlango wao. Kergi room ni? Ingia kwako kwa ni wewe chini bed na kitanda. Mwambie kaa pale kitandani. Lonyi lawi, toa nguo yako. Mtoto zote toa. Yaka chongo. Hata zote chie kwenye kitanda. Weka pale. Acha kuhudu mbele ni. Anza kutembea. Na ukinoko ni nyei. Ukielekea huko chama. Duokil kayo machiegni jo werwero jo yalo yalo jo somo somo ni chiegni duogo kate chokruogni wasewinjo weche matek kawuok e dho nyathini mayalo konyisowa ni adier wuod Nyasaye ine wang'yo iduogo the Bible study gi ja prophecy puonjowa kanyisowa ni duogo jower otungo wele malich kagiwachonwa ni duogo Jehova marugendini en ng'a miduogo Bende miyudo kwa loso lewudi Mwana mikawa Tawa utaduk kama Kawi wawiri miwatini kama Kachungi nioke chikwa Jehova Nyasaye ni wachangri malichwa maka ya mnono Ne wakwa ini ya Iye mwana weche mwa atalecho kukini Iye kwa nilugi mwaka ya machiegni Nige tuwa penge nyingi Yesu Kristo majawaro Amen.